Nikifikiria. Okay. Wacha tu hustle. Tujipange. Tupange maisha yetu ikuwe sawa. After hapo sasa ndio tutafute venye tutapata mtoto. Lakini kwa sasa hizi my dear, nielewe tu. Hapana. Nielewe tu. Kubaliane tu. Mtoi, nakwambia Mtoi ataleta. Ataleta kile maybe tunatafuta. Ataleta kwani atazaliwa na kuanza kuhustle? Hapana. Hata kama sio hivyo. Unaona sasa? Sasa kwanza Mtoi akiwa hustle maybe ndio itaongeze. Hapana. Hiyo kwanza sandi atakuwa anakuja kuongeza majukumu mengine. But at least unajua akikuja tumesettle, tumefanya moja, mbili, tatu, kila kitu iko sawa, maisha itakuwa rahisi. Hapo tutakuwa tukihustle, tunajua tuna hustle maybe kushughulika juu yake, venye atasoma, venye atakula, venye atapata kila kitu. Lakini saizi akizaliwa unangangana, unajua venye utakula, venye utalipa rent, yeye mwenyewe yuko hapo, kila kitu iko hapo, kwenu wanakuangalia, huyo mtoto itafanya aje? Sasa unaona mtu akiwa tutakuwa na bidii. Hiyo ni kitu ya kwanza. Huyo mtu tutampeleka shule. Hiyo ni kitu ya pili, unaona? Wazazi watafanya. Unaona kwanza hiyo wakati ndio utakuwa nayo. Bidii itakuwa. Kwanza unaona ukiona hizo baraka za wazazi za yeye na mjukuu wangu, unaona? Aiwe, kawa wazazi wako waja kubariki saizi, si eti mtoto atakuja wakubariki. Hiyo ni mzingo tu ingine. Mi siwezi kuwa ati mimi ndo mkubwa kwetu na mimi sina mtoto. Unaona? Hiyo ni story ingine. Mi na shida, si mtoto huja na wakati wake. Tu agree tu. Juu nimekuita hapa ndo tuongelee hiyo story. Na imekuwa, nafikiria sana mambo ya Mtoi. Juu naona tumekaa sahii miaka karibu tano. Tuko tu hapo tu. I make sense, hata kidogo. Miaka tano. Hivi mwaka ya sita tuko inaisha, tuko Disemba. Okay, sawa. Acha tuongeze mwaka ingine moja. Hiyo ingine ya kufuata. Haa. Tutatafuta, tuone venye tutampata. Lakini kwa saizi. Hai, ona miaka tano. Maisha ni yale yale bado. So mtoto atabadilisha na nini? Atabadilisha nini? Kama hayuko na haja, kitu ijabadilika. Akikuja nini itabadilika? Atabadilisha mambo mingi sana. Unajua kitu mpya inabadilisha mambo mingi sana. Which kitu utafanya? Sasa kuwa serious na life. Kwa unataka mtoto, kuwa serious na life. Ujipange, tuangalie venye kutenda. After hapo, mtoto akikuja itakuwa sawa. Juu saizi umekuwa tu unakaa pesa zako, unafanya shughuli zako, nini, nini, nini. Sinonu. Lakini saizi at least, ukikaa unafikiria kwa idea unahitaji mtoto. So utajua venye hizo pesa utapanga useme, by mwaka fulani, nataka kuwa na family nimesettle. Sasa ndo nimekuambia, huyo anko yangu anaitwa Martin, amesema atanifungulia kakao. Unaona, bado baraka inaendelea kuongezeka. No, huyo ni anko yako, atakufungulia. Kama sisi haja kufungulia, kwani anangoja uzee ndiye akufungulie hiyo kakao? Hapana. Hiyo ni wacha kufungulia hiyo kakao. Wakati atakufungulia hivyo, hapo sasa ndio tutaanza kujipanga na life na tuone venye tutapata mtoto.